Yeah. Ebu relax Jay. Hallelujah. Amen. Yeah. Makofi kwanza kwa Yesu. Makofi mengi kwa Yesu. Tuongee kwanza kimarekani kidogo. Yes. Yes. You are welcome in Mabanda. Thank you. This is Mabanda. Thank you. How you doing, people? Hamjambo jamani. Yes, que ça va? Yes, que ça va? Ya, safi sana, tutaendelea mengine kwa sababu muda unatubana. Tuna si mnamuona hapo kwenye picha? Ndiye huyu? Ndiye huyo? Ndiye huyo? Anapendeza? Atoe miwani. Ah, baadaye tatua. DJ, twende na wimbo wa kwanza. Yeah.
Nilikosa na wengi nikasema poa. Nikaanza kutafuta marafiki walimjua Yesu tena wako poa. Wakaanza kunipa ushauri wa kilo nilikuwa. Niko nikaanza kujigonga sawa kufuata njia za Bwana zilizopoa. DJ, DJ, aya!